Wait, hold ya. Nini yo ina. Eu não é dio. Ué, nem que eu rachira aí. Nem me na fanya apa. Então me. Me relax tu vivo. Me que relax na rua na zaira de coije. Eu nem que eu queria ter na hora cara já é na rome. O copi. O copi na hora. Agora ia. Your blood cousin. Ué, Davi. O adi com mam. O que o quê? Né, adi com mam. O amanhã vai que é teia. Não te dou dia tá. Não te dá nini. Ué, nem toto. Atitawaletea nini? Mama simi ni mtoto wako. Eh, na simi ni mtoto wa sister yako. Nimeenda na nimesema dauga tiriri. Todo ni dadhi. Dadhi Nairobi. Ah, taus mzee. Kwa nini fanya? Eh, kwa. Ndio tao kikaa hivyo. Ni hata nitaona. Naomi. Tasat. Hebu tafuta kitu ujiwekere, kareso ujiwekere hapa nini. Ndio iko gina si ero heho. Uge rimunia. Mama wanywa huragile dhimu ndio ndao kile huko kirwa aliamwa na rimunia. Ah, mimi niko sawa. Wewe, hiyo kwanza nisikute huku. Nimeenda mwambie majirani nimeenda Nairobi turogwe. Wafikirie tuko na pesa. Alafu mshinde huku mkizurura, wafikirie nilizaa matuari. Masikia? Mama haa mukathi kwa nyina horia, mama haa mukathi kwa itho horia. Muthimo rura itura riri othe fio. Message ni matuari simako kwa anti Jamima. Wewe anti wewe acha watu poa la. Sita waacha poa na wacha kuna gari hivyo. Nina na gari hivyo vibaya. Hey, mkuwe matuari, muitwe na expeditions, masai safari mkuwe ma influencer wao. Na iko huko. Nonsense. Na mkaji na hae, auntie. Sato hinda kwa nyumba mami kifanya nini. Jigwe ni mudhite kwele ni mkuzi. Auntie, come with pizza. Auntie. Daiga. Kini kila daiga. Daiga kia rogitere. Daiga. Ehi, mudhi mwere maneiba. Idoma. Aki antena mwa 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 mwa. Mwa mwa. Acha nisiki oki sema. Na wewe. Na. Energy Thailand. Auntie, haezi enda tuka mwame. Ameenda. Wewe. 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 Rudisa yuke tu. Rudisa. Ana niki kinyete fa. No si ugothirikagia. Mmemji. Oka. Ninde mmemji ugothirikagia haha kirugia kanua. Isi dego niki ireka fara nao mshuari. Gai mwathani. Nini hapo ukura ni mite? Okay, kakao haho gwa ese dikunaga. Isi tigire fara si kwatia. Si duro si duro ni heto kiri fara. Na motike gwa thoni. Ni dako damu na motike akiri. Eyo radio hori. Da da gwa igirota de nero vijiki de si radio kwa ni kwarira ari. Inyuwe. Don't even dance. Kero ki ugithe. No mire kero igoro. Ngoz man. Kai. Godzo. Kero idije kuya waka kuigwa du ukamenya meiguru. Ni nakuchekesha wewe sasa. Mai, não é humano como a fi, não é gurukaga. Quando é corar ele que hoje ele tu iria maior ele. Quero que o rubio, ora muda aqui se ele mudou, quando abre quero baba. Cuche o chefe popo. Se quando ele pula na terra, quando ele pende a tua angu, ah. Não é mais fi. Quando eu me na coisa que ele atende, quando ele pende a tua angu. Quando o filme, ah, tu filme, quando o osso. Aí na ilha, tá. Ndio wewe ngozo. Kila mtu na siku yake. Na tunatumia choza. Kila mtu na siku yake. Shahara ni sawa. Wacha kumwambia hivyo. Ni kweli ameharisha juu ya choo. Haina pressure. Kila mtu na siku yake. Sawa, leo siku yako ya kuosha choo. Na pressure. Ngozo unapenda kulia. Si mimi ndiye mkinekelea kila kitu. Ngozo tuna dance hapa saizi anti anafanya ulie.